Ni ziara ya mwenyekiti wa jimbo la Nyanza Kusini kanisa la Waadventista wa Sabato mchungaji Musa Erasto Zumbi katika mtaa wa Misungwi hapa wilayani Misungwi mkoani Mwanza, ambapo tangu mapema leo asubuhi tumepata fursa ya kuweza kutembelea katika maeneo mbalimbali, na hata hivyo majira ya mchana alipata fursa nzuri ya kukutana na washiriki. Miongoni mwa maeneo ambayo tulipata fursa nzuri ya kuweza kuyatembelea ni pamoja na ujenzi wa nyumba ya mhitaji ambayo kama utaweza kukumbuka mwezi wa 3 katika kipindi kile cha matendo ya huruma, vijana kwa kushirikiana na jimbo la Nyanza Kusini walipata fursa nzuri ya kuweza kununua uwanja lakini na kujenga nyumba. Sasa leo mwenyekiti amefika katika nyumba hii kutembelea kile ambacho vijana wamekifanya, ambapo amesisitiza mambo mbalimbali ikiwemo vijana kujitoa katika kazi ya Mungu, huku mchungaji na washiriki wakibainisha kile ambacho wanakwenda kukitekeleza kwa ajili ya kushiriki katika kazi ya Mungu. Hebu twende tukaweze kuwasikia. Tunamshukuru Mungu tumefika hapa katika eneo ambalo idara ya vijana imefanya matendo ya huruma kwa kujenga nyumba ya mhitaji. Nyumba hii bado haijakamilika, inahitaji kukamilishwa kwa maeneo machache, lakini wameshajenga, walinunua uwanja wakajenga, wameweka grili, wameezeka, na sasa shughuli zimebaki chache za kukarabati, kukamilisha, kuweka hizo madirisha vizuri, lakini pia kumalizia humo ndani ili pafae. Ninawapongeza sana idara ya vijana wote katika South Nyanza Conference kwa kazi kubwa ambayo wamefanya kwa ajili ya huyu mhitaji, na ninatoa wito kwa ajili ya machache yaliyobakia, michango ambayo imebakia, ili tuweze kukamilisha na jengo hili liweze kukabidhiwa. Kwa kufanya hivyo tunamsaidia huyu mhitaji ambaye ana watoto ambao wana changamoto, wana mahitaji maalum. Ninaomba kila mmoja alichukue jambo hili kwa ubora wake, ili tuweze kukamilisha nyumba hii iweze kukabidhiwa na iende kama sehemu ya uinjilisti kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nampongeza sana mchungaji Kisiri, mkurugenzi wetu wa idara ya vijana, ma area coordinators ambao wanashirikiana nao na vijana wote katika conference hii. Karibuni tuweze kukamilisha ratiba hii, na Mungu atubariki tunapoyagusa maisha ya wahitaji. Lakini pia katika maeneo yetu tuna wahitaji ambao wangetamani kuweza kupokea msaada. Tunapomaliza kwa ajili ya huyu, tunaweza pia tukawasaidia maeneo mbalimbali. Lengo na madhumuni ni kama Yesu alivyofanya, alikutana na mahitaji ya watu, na sisi pia tukutane na mahitaji yao ili wakutane na muumbaji waweze kuokolewa. Nimefurahi pia kukutana na rafiki yangu anaitwa Kurwa. Kurwa amekuwa msaada mkubwa akitusaidia kwa ajili ya kulinda eneo hili, lakini pia akitusaidia kuhifadhi materials ya ujenzi wa nyumba hii, na yeye ameahidi kwamba yuko tayari kwa ajili ya kubatizwa. Ninamwombea Kurwa, muda utakapofika atabatizwa yeye pamoja na familia yake. Mungu atubariki tunapofanya integrated formation, tunapofungamana kwa ajili ya utume, na hilo ndilo lengo kubwa la kanisa, watu wampokee Yesu na waandaliwe kwa uzima wa milele, na Bwana atubariki sana. Kwa majina naitwa Pastor Charles John Magaigwa, mchungaji wa mtaa wa Misungwi, mahali ambapo nyumba ya mhitaji wetu imejengwa. Ninapenda kuishukuru sana idara ya vijana kuona kuna hitaji kubwa la kugusa maisha ya mhitaji, na kwa hivyo tumemjengea nyumba eneo hili, na kwa hivyo tunawashukuru sana idara ya vijana, tunawashukuru sana viongozi wa idara, mkurugenzi, mazona coordinator na viongozi wote, lakini pia vijana kwa ujumla na makanisa kwa namna ambavyo wamejitoa kuhakikisha ya kwamba mhitaji huyu anapatiwa sehemu ya kuishi. Na hivyo nipende tukutoa wito kwa vijana wote kujitoa kufanya kazi ya Mungu. Na kwa hivyo sisi kama mtaa wa Misungwi tumejipanga kwa ajili ya kuendelea kushirikiana na idara ya vijana kuhakikisha ya kwamba nyumba hii inakamilika, lakini pia na kugusa maisha ya wahitaji wengine. Mungu atubariki sana. Ninaitwa Grace Gaspar, Zonal Coordinator wa kanda ya Misungwi. Tuko katika eneo hili la nyumba ya mhitaji ambalo tulikuwa na programu ya matendo ya huruma. Kipindi cha mwezi wa 3 tukajitoa vijana wa jimbo kumjengea mhitaji huyu, na mpaka sasa hivi jinsi tunavyoliona hili jengo
ndio limekamilika kwa namna hii, lakini kuna mahitaji yamebakia kwa ajili ya kukamilisha na kumkabidhi mhitaji huyu. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wale ambao bado hawajakamilisha magori yao, tuzidi kutoa kwa ajili ya kukamilisha jengo hili la mhitaji, na Mungu awabariki. Hata hivyo, mara baada ya hapo safari ilianza kuelekea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mbela, ambapo umati mkubwa ulihudhuria wa mtaa mzima huu wa Misungwi. Zaidi sana ilikuwa ni kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na kanisa, lakini pia maelekezo ya kanisa la Waadventista wa Sabato kwa washiriki wa kanisa hili. Hivi ndivyo ambavyo ninakuambia kwamba uendelee kufuatilia mapachiko mbalimbali tunayoweka katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, YouTube, lakini pia TikTok, kwa kile ambacho tunakuandalia mara kwa mara. Mimi naitwa Hussein Karia, endelea kuwa nasi.